Masai. Oi. Unajua mimi nikisema kupata shamba kalime utaki. Kwa nini Masai mpende kulima? Hapana, sisi wa kulima kwa sababu siwezi kuchimba chini tu kila siku wakati ambaye sioni mafanikio. Nikisema akili huna unasemaje? Ngoja kwanza. Nasemaje? Masai tulia. Metulia lakini hiyo akili una mwenyewe. Nimekwambia hivi. Eh. Wewe una ugali au unakula? Anakula tena. Sasa sababu tunachimba chimba chini. Wapi? Tuchaje na habari za shambani. Mimi naona kama shambani hakupandi kabisa. Kwa hiyo Masai? Mimi nasikiaga lakini kwenu siyo wapi huko. Hadi ukitaka kuoa lazima uwe nani? Lazima uwe nani? Nini? Simba. Kweli kwa sababu ile mila nasemwa ukitaka kuoa kwetu lazima uwe simba ndio napatiwa mke. Kwao na ukioa unaoa simba. Mimi simba. Mimi simba mbili. Sio kuoa ndugu yangu, ukimwi unaweza kutoa wapi sana? Kitu gani? Kimwi mwenyewe sijui. Au una TB? Ndio nini? Kwa hiyo unaoa simba mbili, tuachane na unaoa simba mbili. Nimeoa mbili. Iko mbili. Kwao maoa wake wawili. Mamke mbili mimi. Na una watoto? Sasa hivi watoto iko sita. Kwa sababu niliacha iko mbili, sasa hivi wako sita. Raziki bwana nacheka. Raziki. Hayo Masai kuna kitu unanifurahisha sana. Ngoja kwanza Raziki niseme. Umesema umeoa wanawake wawili. Umeoa simba mbili. Uliacha watoto wangapi kule? Niacha watoto wawili. Unavyoondoka. Na sasa hivi hapo wangapi? Kwa sita. Kuna kwa babu unachapiwa. Kitu gani? Unachapiwa? Sikiliza Rasiki. Kama nakuja kutukana sitaki. Kuchapiwa kitu gani? Kuchapiwa kitu gani? Wewe umeacha watoto wawili. Umeacha mbili. Sasa hivi hapo sita. Inakuja kilini au wangapi umetoka wapi? Rasiki hapa ninakusema imeniagia kilini kwa sababu imeoa wanawake mbili, imeacha watoto mbili, sasa hivi iko watoto sita. Au wengine wametoka wapi sasa? Simesaliwa. Watatu, wanne, watano, wa sita wametoka wapi? Misaliwa na kwani simesaliwa? Na baba mwingine, na maana sio baba yake. Baba hasi kusaa, mwanamke ndo anasaa bwana. Acha kukana kitu ambacho. Sawa, umechapiwa baba, sawa. Chapiwa mwenyewe bwana. Sasa ngoja Rasiki. Mimi nataka niwe shambani. Mimi naona wewe. Ana wewe anakuja hapa kutukana. Sitaki. Sitaki. Sawa, ila kama mkijua kama nyinyi akili hamna. Yani wewe. Nini unachokifanya huko ndani? Kukomba mboga zote huko ndani. Kukomba mboga? Kwa wewe kukomba mboga zote huko ndani una isi mjomba wako atakula na nini? Mboga ya ndani. Ndio. Hapa ngapo nasikia njaa, nikachukua nikala. Kwa hiyo ndio umeona mboga ndio unashiba. Kila ninashiba sasa njaa inaniuma mimi nikae tu njaa inaniuma. Kwa nini umeshindwa kunisubiri? Mimi njaa iko inaniuma sana. Kwa mjomba wako atakula na nini? Mjomba kitambi chote kila siku kitambi kinazidi tu kutula yaja shiba. Nimekuwa nikia Mungu watoto nyinyi mna kazi sana kulelewa nyinyi. Mimi hata kitambi sina na mimi natantoki kitambi sasa. Hivyo? Ndio. Ndio ulivyojidanganya. Kila mmoja angekuwa anakula nyama kama light angekuwa anataka. Sasa nyinyi mnanua nyama. Mnajua mundani kwamba kuna mtu anapenda nyama. Nyinyi mnanua nyama mnaifunika. Mimi nikiona nakula. Haya mama. Mimi chakula natafuta mjomba. Jenja. Kwa mimi nikiona nakula. Kwa hiyo ukinitaka tena nitarudi. Popo. Aisee, jua linawaka hatari. Pole. Karibu. Unaweza kulima? Kuja kula kwanza. Karibu, karibu kae. Asante. Wewe utuzima na wenyewe wote tunakuwa. Pole. Nichukulie chakula kwanza basafu. Nipatapate kidogo afu jioni wale kidogo afu jioni. Nikamalize kulima. Aha. Mhm.
Amna mboga mimi si mbacha na mboga asubuhi hapa. Tena nimekwambia ununue nyama. Afu ananiambia amna mboga. Nimesha sawa. Nani kaa? Huyu wangu ana matatizo gani huyu? Kwa nini mmoja anakula mboga? Sikuepo mimi. Basi ndio hiyo iliyobaki mimi nikomba na mchuzi. Hamna hata mchuzi mimi. Yaani nyama yote nusu nzima kaimaliza. Kakomba mpaka sufuria. Kakomba kila kitu. Kakomba au nyinyi wote mmekula? Hapana mimi wangu mie ndio sijala. Na wewe wakati nakomba mbogo ulikopo wapi? Hapo kwa jirani. Ah, kwa jirani. Kuna yule mama hapo jirani alikuwa anakuona mimi yani. Nilienda kumuona mara moja. Wewe. Au ulikuwa kwa yule jirani? Na habari zako unazifuatilia? Sasa huyu mtoto ana majini tumboni au tumboni ana chumba na sebule ni mtoto? Siwezi kujua. Mwenye unashangaa. Umejuaje sasa kwamba akomba mboga yule? Nimekuta mboga hamna na nimekuta yeye nimemuuliza hapa akasema yeye ndo anachukua. Sasa na mke wangu. Wewe ndio yani wewe tembo jituzima tembo kabisa mshindo kukafinyanga katika sisimizi. Mbona unamshika? Nalo neno. Unajua mke wangu sikwambie. Mimi sio kama nimemshindwa. Mimi tembo nikashindwa katika sisimizi. Mimi sijamshindwa. Ila nikishamkamata tu hivi inakuja sura ya malemu dada yangu. Kama unaona huruma namwachia. Ila wewe ndio utakio kaadhibu. Kama wewe umemshindwa mimi ndio nitamweza. Ama wewe njoo. Njoo. Eh? Hivi aliko kule mboga nani? Mimi hapa. Kwa ndo mama kukomba sufuria nzima. Hadi nimeiosha kabisa na ulimi fyumba. Bao ndani mbili au ina? Unahifadhi yake chakula. Majibu yako, hayo majibu yako mtoto. Sasa umeniuliza swali. Sasa mama kukomba mboga nzima si tunakula nini ndani? Afu nataka hapa nikashushe kwanza mzigo nikapunguze, afu ndo nije kuongea. Naenda tatu. Mzigo. Umbwa. Huyu mtoto. Aya majibu kweli, majibu mimi yangu kwake kweli. Aenda kupunguza mzigo. Ah! Sawa. Mimi ndo maliza ambao namlea. Mbona umemshindwa? Tamweza mimi. Basi kani tumie matembele mimi ile ndani shambani. Sasa mambo kufanyia. Sawa, tena kushukuru. Sawa, mimi nakuzidi. Nafunye sasa. Hili watu mnafuka mbuzi kijini, mnafuka nyumbani kwenu au mnafuka shambani kwako? Au mtaka anko zangu mimi au wakose kula matembele? Usiangu mimi? Andesema? Sile jamaa pale? Sopiria? Andesema? Lakini, asalapia, usiende kumambia kama nimekuambia. Usiangu mimi atajua mwenye ongo. Nisemaje? Nimesema mkula mkuzi vya kwa lafuzi. Usiangu, sasa atatambua. Subiri, wanja mwako. Subiri. Anda, salwisi kati. Usiangu, usimambia mimi. Yabaki yabangu jiki njiji kwenye ana anafuka, si anafuka mimi kwani analisema sasa mimi anataka kujua analisemea nini asatambua mimi nani kweli kabisa nimesema kama mimi anijui leo tunaonyesha kweli.
haiwezekani kabisa kwa sababu mtu kama anakuja kwangu kunisema kama anafuga, yanafuga mimi. Mume wako yuko wapi kwanza? Nakuuliza wewe, mume wako yuko wapi? Kwani mume wangu kakufanya nini? Sio amenifanya nini? Haiwezekani unasema kwamba eti mifugo yangu nasumbua kijiji. Kwa nini unaonea wivu mkitu wangu ambaye anafuga? Mifugo si ya kwangu. Sema yuko wapi? Namtaka aje aje hapa sasa hivi. Sawa, nitaenda kukuitia. Sawa, nataka hapa aje. Eh, ita aje kwa sababu nataka kusema kwangu. Sie. Nataka kusema ni kijiji kwa sababu mimi anafuga mwenyewe hapo ndo ananionea wivu. Miharibu kitu gani? Bwana hakuna kitu ambacho imeharibika. Nasema kitu gani hapa? Sitaki kusikia. Nasema hivi rafiki. Nimekuja nasema na shida na wewe. Eh. Kwa sababu iwezekani mtu natoka hapa nakuja nasema kwamba mifugo yangu naharibu. Kwa nini asije mwenyewe? Kama wewe kweli unajua, kwani asije mwenyewe? Sai, educated ipo kichwani kweli wewe? Mmesemaje? Educated kichwani ipo? Mwenyewe educated unasema ananitukana hata mimi. Sikiliza rafiki, kama ananitukana, pia atatukana zaidi. Haki ya Mungu, anajua hata kidogo. Sina adabu. Nasema si. Yaani wewe Masai unaacha mifugo yako wanakuja wanakula matembele yangu hapa. Mpaka dakika hii sasa hivi sipandi miogo yangu hapa sasa hivi. Ango zangu hao wanakosa lishe. Umeona ango zangu wamekondeana kwa sababu ya mbuzi wako hao. Unanepesha tu mbuzi wako nani hapa matembele wanakuja wanakula. Kwa nini nyanya anapanda hapa kijijini? Kwa sababu kwa nini msi? Nasemaje nawe? Kwa nini hiyo kwa yako hujaisafisha? Eh, wewe. Hajasafisha kwa yako ni. Yaani na vidude vidude. Nasemaje? Mtoto, angalia mtoto wako. Tatwanga. Atakula fimbo. Atakula fimbo kweli. Nisema. Haya nasikiliza rafiki. Mbuzi wako sitaki waje kula matembele hapa. Kwa sababu tutakosana. Najua hii. Najua kabisa hiki kijiji sio chako. Sasa nasema hivi. Eh. Yeah. Unakwenda mifugo yako. Sasa sikiliza rafiki. Mifugo atakuja, alafu tafanya kile bila nataka wewe sasa. Kuwa makini kuchunga mifugo yako. Sawa nisikia huko. Sikiliza, nisikia lakini hapa na kunisema sema natoka hapa njoo mwenyewe nyumbani. Unazidi kuharibu mboga. Unajua thamani ya mboga hii? Unajua mimi nilipoumiza mboga kupata hapa tembeni? Asi rafiki nimekusikia. Unayapiga na ligongo lako wewe unajua jinsi gani muumiza mboga yapanda matembele? Sema, kama siku nyingine atarudia kunisema ataona kitu hapa atakuja kufanya wewe. Masai. Masai. Najua Wamasai nyinyi kwa sababu educated kichwani hamna. Utaleta tena. Najua utaleta tena. Wewe educated. Sawa? Eh, sasa waleta siku nyingine nije niwakute hapa. Namkamata namtia ndani. Sasa anko zangu wanakula supu ndani. Ndoka lakini atakuja tu. Eh. Sasa hapo tutajua supu inaliwaje. Mbuzi akifia kwa muuza supu ndo tutajua sasa. Sasa taona mimi na wewe, taoneshana. Na hapa kijijini utahama mimi nakwambia wewe Masai huyo. Hapa kijijini mimi najua sio kwenu. Kwa hiyo tutakuhamisha na tabia zako hizi nazifikisha mako mwenyekiti. Fikisha, naogopa. Jinga wewe. Sina adabu. Nasema hata kama. Afu senda. Kaka, kaka, niko hapa jana. Hajatoa mita. Hajatoa yote. Unakosa. Bwana, bwana tumetoka Maria niambie. Afu Emila au unatufunga. Ndio, unakosa mimi. Kwanza jana nyi. Kwanza unacheza yeye jana unacheza mimi hapa kanisa. Afu acheni mali. Nyie sikizeni. Pia niwape ubuyu. Ule ubuyu akumunya munya ule. Naye mja Masai. Namjua yule Masai. Yule Masai. Yule Masai namba 9 yule. Ndio ndo yule ule. Yule maskini. Masai na umjui Masai. Kunyama wewe usinione na nyama za kimya nataka nisikize habari zake. Nakuuliza mnamjua Masai? Ndio yule namba 9. Na uzenana na mja Masai. Aya wewe ongea. Aya basi bini ongee. Jana vimbuzi vipi? Hiyo vipi? Vipi?
jana sija mbuzi mbuzi wake. Kaja na mbuzi wake, nimetika maji nimeweka. Nimeanua vyombo nje nimeweka. Jana tumefika ugali umebaki. Niweke asubuhi ni uchemshe uji. Basi gangu nikwambie kitu subiri. Na tamati kidogo. Jana uchemshe uji bwana. Mbuzi wake amekuja, umemwaga maji, vyombo sambaratika sambaratika, ugali wangu umemwaga. Yaani wewe leo ni nyuma wewe. Kama ilikuwa nataka kutoka, ningetaka kuchota. Ukanisasa sasa kusambia nsiende. Nimeenda ndio. Mwaga mzoga nipikiwa uji asubuhi wao umeumwaga. Mbuzi ya. Mbuzi. Yule Masai maskini na niweleze kama kichaa yule. Kichaa kichaa kweli. Yaani huyu Masai jamani anavotutesa hapo kwenye hichi kijiji. Mimi nasema Masai ipo siku hichi kijiji atakikumbuka ataondoka na mifugo yake. Mimi nakwambia hivi, kama serikali ingilia ya kati, sisi hapa tutamtoa. Tutamtoa kweli na tumuone hata huko. Acheni leo mbaya na nyie mnamsema mwenzio ina uso. Nyie bwana yako mbona mnachunda kusema? Kwani wanakushinda mna kazi kusema sema wenzenu? Yako bwana anakushinda kusema. Huyu Masai anakupa sumu. Anakupa sumu. Acheni leo mbaya. Mbona mwangalie mpenzi? Kashani kera. Tunokea. Tunatuanga kwa peke yangu. Kama peke yako chezo penye chao ni mwanga. Sawa mbuzi unakuchanganya akili sawa yajanyanga sasa nani anaweza kukupiga kule nyumbani kwako sijui ndio maana amekuja amekimbia huku sasa sihitaji makelele hapo nyumbani kwangu sawa unaongea na nani unapata ni hapa ongea na mbuzi sawa kwa hiyo sihitaji makelele nyumbani kwako haya sawa au umepigwa hamna mtu akupiga wewe nyumbani kwako pale sawa wewe unaweza unaenda kuanza kuchanganyikiwa kweli basi kimepigwa kweli nenda toka nyumbani mimi kusikia toka nyumbani kwangu. Haya, kuja. Kwa hapa upo nyumbani kwangu. Haya, anakwenda basi. Ondoka. Haya, anakwenda basi. Sisukume sasa. Mbona ondoki sasa? Yake yeye yuko wapi gani? Hata wewe kwenda. Haya, tafadhali usibishane na bibi yangu. Haya. Haya, bidia. Acheze na mbuzi. Acheze na mbuzi wako. Nimekwenda. Sikutembe na mbele zangu chukua mbuzi. Bibi, siku nyingine watu kama hao kiji unawapiga na mwiko. Sio nasumbua. Pega na mwiko na kama ubishi.
Sasa Masai, unanyongesha mimi lugha za Kimasai. Singiri najua ni nini sasa? Nimesema samaki, ile kitu ambayo na natoa macho. Sasa wewe unaogopa samaki? Samaki nakula morani. Naibu kwa morani. Samaki. Singiri. Aibu kwa morani hata kidogo. Hapana. Wewe hauwezi kula samaki. Samaki. Kwenda zako huko. Sili hata kidogo. Sasa pika za nini sasa kama uwezi? Sijapika samaki. Sikiliza rafiki nikwambie. Nimepika nyama, sawa? Nimetoka kidogo tu imeenda. Nimerudi ile sufuria. Nimefunua namna hii. Nimekuta samaki. Nani niweka samaki? Nani niweka samaki? Sijui nani kaeka samaki. Nimechukua nyama. Utakuwa ulipika sasa ulipika samaki. Samaki kasi samaki nimepika mwenyewe mimi na wewe. Itakuhusu kwa sababu wewe jirani yangu. Kitu ametokea kwangu na wewe lazima atapata taarifa. Lazima nikufikishie nimesema sasa. Ha? Ndio masaa inasumbua sana afu abishi. Kitu gani? Mimi ni mjumbe. Nasema yeye mjumbe, hapana mjumbe, sikukwaza mjumbe sijui. Najua wewe. Sinitishia hata kidogo. Masai. Kwanza mimi nishachoka kesi zako. Sawa? Lazima utambue kama mimi sio mjumbe. Mjumbe anaishi pale? Mimi ni jirani yako tu. Kwanza sasa hivi kesi zako zote mpeleke. Sasa sikiliza. Kesi itakuja hapa, yeye mjumbe tanionyesha wewe, lakini sikwendi kwanza kwa mjumbe. Sasa nimesema hivyo. Sasa kwa mjumbe. Eh. Nitaki. Sasa sikiliza. Kama unitaki, matukio ajabu sitaki kuona nyumbani kwangu. Nimechoka makesi yako. Umechoka kitu gani? Nimechoka wote ya simu. Kesi za mbuzi mimi hapa. Sio kesi sio za nyama, sio zimefanya nini? Mimi hapa. Kila aina ya kesi unaletea mimi. Nimesema hivi kwa sababu jirani yako ndio ndugu yako. Sasa wewe unasema mjumbe mjumbe. Sasa ushaiona wapi mimi na wewe ni ndugu? Wapi na wapi Masai na nini ndugu? Sasa wewe juice nilivyosema kwamba wewe jirani ndo ndugu yako. Sasa leo nakataa. Masai, sitaki ubishi. Kwa mjumbe pale. Basi nipeleke. Ukitoka nyumba, mimi nishachoka hapa na nabeba mchanga wangu. Ukitoka kwenye nyumba hiyo hapo. Ndio pili hivi. Kwa nyumba utakuta ina. Sasa sikiliza. Kama unitaki matukio ajabu, sitaki kuona nyumbani kwangu. Unafanya matukio. Si nasema sitaki kuona. Ninafanya, sifanyi, tajua mwenyewe. Naona natukana. Wewe utakuwa umefanya hiyo tukio. Sasa taona sasa. Takuonyesha. Haki ya Mungu takuonyesha. Haki ya Mungu. Kama sio mimi wewe, tajua tu wewe. Naondoka.
Hanyo nada imeansa sasa. Imeansa kitu ambayo nataka kusema. Sasa sikiliza na kwenda moja kwa moja. Nitaka kitu Asiki. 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 Bana na furaha sana. Nimekuona. Naroko wapi? Unajua nimetoka ikulu kubwa chama. Anjo, ikulu? Ikulu kubwa. Bana sio ikulu. Huko natoka kushusha mzigo. Msema tunasema kwa baba Johnny kila mara uende ili jashoni sote majani. Nikuelewa. Sasa Asiki. Racha nena kwa sababu mimi kuja hapa kwa kweli. Hiki kijiji kweli nanionea sana mimi. Sawa? Yusi, ilikuwa tatizo imetokea pale. Sawa? Nimekwenda kwa jirani yangu pale afanye kunisaidia. Sawa? Mitokea kitu kingine, kule nyumbani kule. Imetoka tu kuchunga, imefika tu pale mlangoni, kitu imefungwa mlangoni. Kitu kama kifurushi hivi. Sasa nimesema tafanyaje? Sasa ndio nimekuja kwako, nataka ushauri, nisaidie. Ushauri nifanyaje? Ushauri wa hicho kitu. Eh, michanganyikiwa, michanganyikana. Yaani kabisa hicho kitu. Ah. Alikusaidia yule siku ile pale. Sijasaidia ndo kwanza nimekuja nipe ushauri. Wewe hujui hapo. Sasa. Sikiliza nikwambie kitu kimoja basi. Sema sasa. Nikuelekeze kwa mjumbe pale. Mjumbe? Tasaidia. Nakusaidia serikali. Serikali tasaidia. Kweli saidia. Eh. Anakusaidia yule. Nasaje? Ukipita kichwa chao hiki hapa hiki. Ukienda mchochoro na upata pale. Utaona kana kwa nyumba fulani kanaangalia mlango. Sasa bwana elekeza huku na elekeza huku. Rasi kisikilize. Elekeza kitu ambacho. Nyorosha maneno bwana. Utaona kani kwa pale rafiki yangu. Utaona mjumba imejengwa hivi na basi toka rasi yango. Kama sema hivi. Nyorosha hivi na nyumba na basi pale. Toka basi sasa. Kwanza ni mjumbe. Bwana ameshikilia. Imekatika hii. Aje, tutakwenda kwa basi hata. Sara sasa kwa tutaonana baadaye. Siwezi kuonana kwa sababu hapana pendekesho hili kwa bwana. Asemaje? Sasa inakuheshimu huyu. Eh. Inakuheshimu huyu. Bwana Rafiki. Wewe hajaona kitu ambacho ameweka hapa. Hajaona kitu ameweka hapa Rafiki. Si nitishie. Sasa mimi hii ni vizuri ni. Wewe uko na sikiliza Rafiki. Ikiweka hapa hapana kuingia. Bwana anakuwa sina adhabu sina kitu yako. Ngoja nimalizie. Sasa Rafiki ngoja nimalizie. Sasa imeona ameweka usai una kitu kicha changu sasa. Una kitu kicha changu. Hapo Rafiki ngoja kwanza mefucha vila. Amenizalisha mimi jamii nzima inaonekana mimi sina akili.
Wewe wakuzalisha familia yangu, wakuzalisha familia yangu Masai. Inaniumba sana. Pole, mimi nikupe pole. Ni odombo tufungulie bwana. Amefanya nini? Ndio aeleze mwenye na mamira yake kitu kipumbavu. Mwambie aeleze mwenye, sababu mimi naweza kumjua mambo. Masai. Oi. Mwenzike mwenzio. Msemaje masa? Amesemaje yeye? Ulienda nyumbani kwake umemfungua. Sasa ngoja nikuulize kitu moja. Hapo nina nguo sina. Relationship. Hivi kweli na akili yako hata wewe mtume nafua nguo hiyo na nataka kufanya nini? Hivi baba. Nisema. Salilisha. Wewe umekuja kusikiliza maneno nataka kupata ile tukio. Kila kitu. Maneno yale gani? Sasa kwanza mtume. Hiyo kwanza naogopea jamii. Wewe mfulo na nani? Hii sasa mnaijua jamii kumbe na yeye. Nasiki. Ngoja niseme kitu moja. Wewe umefuna nguo ilikuwa wapi? Kwa kweli mimi kwenda nyumbani kwake. Sawa? Baada ya kwenda pale, nikafika pale, sawa? Kafika, nikaangalia, kaangalia huku, nikaangalia huku, sijaona. Sawa? Sijaona mtu. Ikaita. Shemeji. Ikaitika ndani. Sawa? Eh, kweli. Kasema, iko ndani eh. Kweli kafika pale, nachomeka pale mlangoni ile mkuki yangu. Sawa? Ikachomeka, ikaingia ndani kule. Kwa shemeji iko. Nimefika kule ndani, ikaanza kumshikashika kidogo. Eh? Mishika kidogo ikaanza kuvuta na kuvuta kidogo. Wewe mishika mke wa mtu kwao. Yes, michomeka ile ulinzi, meka mlangoni. Sasa ukichomeka ndio halali. Eh, hey, kwa sababu hapana mtu mwingine kusukua. Wewe ukitaka kumbaka mke wa mtu. Sio kubaka. Sije. Wewe ukinilazimisha fanye nini bila kukutaka mwenyewe siku zote. Sijalazimisha, imefika mikamata ikaanza kushikashika, nimesema nataka nini kidogo ikafika. Ikachoma mguu ikaingia ndani. Bwana yakaje. Eh. Hey. Kwa nini achomwe sasa ile mkuki wakati imeweka mimi iko ndani? Yani, kwa sababu umeweka mkuki nje. Eh, hey, ulizi. Mtu mwingine asiingie. Haingii yoyote hata kama aje nani hakuji. Hiyo siri ya wapi? Sisi kwetu. Sasa hapa huko kwenu bwana, mbona tuacha mambo ya ajabu? Eh. Hey. Sheria za mila hizo. Hey. Ziache huko. Huku kwetu huko sisi. Ziache kwa sababu nadumisha kila sehemu naenda iko naye. Eh, hey. Mjumbe, nadhani mpaka hapo mmeshamuelewa. Mimi huyu kachomeka mkuki wake pale nje anadai eti ndio mlinzi wake. Yaani mimi anaingia kwa mke wangu na mkuki wake. Mjumbe amevunja sheria. Sitaki. Itakiwa akili kosa sio anazidi kula na kukubishia. Mimi nimemuelewa. Huyu mimi nimemuelewa. Huyu kwao. Huko kwao. Ndio ana sheria hii. Akihitaji tu mtu akimwona mwenyewe yupo anachomeka. Eh, nachomeka. Huko kwao. Sasa amebeba na huko kaja nazo huko. Eh. Sasa, mimi nikombe kitu kimoja, nisamehe huyu hakujua. Mimi namweleza hapa sheria ya huku. Huku kwetu. Mke wa mtu ni sumu. Sio sumu, kwa sababu huku solongi huko kwenu. Wapi? Hapa sheria mke wako wako peke yake. Nataka kusema kama ni sumu, yatakaje na sumu? Yaani manake sumu sinaua. Eh, naua kweli? Mke wa mtu anaua. Utakufa sumu. Ndio maana yake mtu anasema kiswa. Sasa wewe mjumbe, wewe hapa nakujua. Mke wa mtu ni sio sumu. Sumu imesema ni sumu. Hii ni mtu. Si nidanganye. Nisikilize sasa. Ndio ninachokueleza. Haya. Mambo ya huko, sheria za huko. Hiyo ni samila. Mila yenu huko. Ya serikali sisi ya Tanzania, mke wako, wako ukioa kwako peke yako. Huko. Kwa hiyo umefanya makosa. Na yeye amefanya makosa. Kwa nini mingwa? Kwa nini mingongwa? Hapo tu na kwa nini nimeongoa? Mimi kueleza hivi. Ningeambia mwelewa sasa kwa mwelewa nimekwambia hivi. Amingoa huyu sheria ya hii yako wenu huko huko haipo. Yaani wewe ni mwizi. Sasa mjumbe sikiliza. Nilikuwa sijamaliza nimeongoa mkuki na shitaki kitu gani? Si bora hata kidogo ingitumia.
sijatumia. Unajua mjumbe, mimi nikataa kabisa kupokea wananchi kama hao. Unajua roho Masai sio watu, ndio maana jamii nawatenga kabisa wanaokaa vijijini huko. Sisi umeona mambo anatufanyia? Ah, tumeona. Lakini sisi hapo mwanzo hapo tulivyomwona mtu huyu amekuja hapa tukasema mtu huyu tutafaidika. Tutakunywa maziwa hapo. Tutakula na nyama hapo. Lakini haya mimi sikujua. Hayo maziwa ushayaona? Hayo maziwa ushayaona? Bado hajatoa. Lakini niko maziwa aenda kupeleka wakaweza tu, si ndio? Mimi nimegundua kitu. Nimegundua kitu kimoja kwa huyu Masai. Inaonekana huko kwao huko kwao ukichomeka hii. Hii. Unamwambia yote kwa singe ndani. Kuna mbwana huko ndani. Ndio maana yao. Ujuju mjumbe unamtetea sana Masai. Msikilize na mke wangu yake anataka kufanya nini? Sasa mama, utueleze ukweli hapa. Eh? Alifanikiwa au alisema nini? Alivyokueleza. Alifanikiwa nini? Alifanikiwa nini? Mjumbe, eleza basi, eleza. Eleze kwanza. Sinuliza alifanikiwa. Kwani hapa tunazungumzia nini bwana? Hamna. Haya sema. Baada aseme mwenyewe na kile kitu gani? Sasa sibaki mifua nguo kwa sababu kuna kitu ambaye nataka kuendelea, lakini miwai mikuja. Kwa nini chomwe mkuki? Nakueleza kitu. Haya. Huko njini huko. Njini. Huko tofauti na huko kwenu. Sasa sisi tumekaribia na njia. Haya. Hatuko mbali kutoka hapa kwenda njini hapa. Sasa huko kuna sheria zetu za serikali. Serikali. Haya. Serikali. Serikali. Haya. Unavyoona. Hapa tuna kazi. Sasa huko taratibu. Mwegope mke wa mtu. Mke wa mtu mwogope. Haya. Unaweza kusababisha ukafa. Ukachinjwa hivi hivi unajiona. Kama sijaweka mkuki. Watu nachinjwa au achangiwe. Huko mambo ya mkuki kwa kuna zamani. Mjumbe. Mimi nazidi kunitia hasira tu. Sasa sababu kile anachoeleza anazidi kuwa mbishi baada ya kukubali kosa, yeye anazidi kubisha kile anachokifanya. Huyu mimi najua highly. Najua taratibu. Mimi najua kabisa. Kwa maana mwenyekiti wako kijijini. Thank you.
Ayo, Mas. Ayo, pada kali ini. Mari, mari, satu, dua.
Kazi, na wewe usibebeshe matatizo yake nyasi ya kuhusu mtoto wewe. Ah. Bora la mimi. Habari. Hapa nina shida moja. Sawa. Kwa sababu mtu ukifikia hatua ya kutoa baba mwenye familia, unaonekana kabisa una ustaarabu. Unanielewa? Majuzi basi alikuja nyumbani kwangu kulalamika. Sawa. Nyumbani kwake wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Sawa. Unanielewa? Sasa mimi nikafanya uchunguzi. Huyu nani? Alifanya kabisa mwananchi wangu mimi. Aishi vibaya siwe na amani hapa kijijini. Ni nani? Nimepata taarifa. Watoto wako. Sawa. Watu na mambo ya kikubwa. Sio mtoto wangu, anko wangu. Sawa, watoto wa dadako si wako? Haya, anko wangu. Huyu mwanao. Kwanza anasoma yule. Anasoma ndio. Anasoma hapa, mbona kila siku yuko ndani hapa? Anazula zula na watoto wa wapi? Ada hamna. Wewe unasema ada? Wewe unasikia mheshimiwa amekataza michango wala ada kuanzia form 1 mpaka form 4. Mpaka darasa la kwanza ni la 7. Bure. Madaftari. Kalamu, penseli, sijui peni. Kweli naamini una uchungu nani? Uniform. Nimeamini unataka una uchungu nani? Wewe hizo unazovona pata bure. Hizo unapata bure. Hivyo mjumbe, yani kwa akili yako, yani mimi niuze mazao yangu. Kwa yule mtoto msumbufu alivyokuwa msumbufu vile. Ah, yule amerisi. Hata wewe unaonekana msumbufu. Wacha shida babani. Mambo kama ya muhimu, mtoto akisoma yule kwa faida ya maisha yake baadaye. Na wewe utakusaidia. Sasa maisha yake yatanihusu nini mimi? Mimi natoa msaada kwa sababu marehemu dada yangu amewacha na siwezi kuwatupa. Sasa nikapata kitu kimoja. Wewe umeishi na Hawa kwa sababu basi una jinsi lakini una mapenzi na mtoto. Akipata tabu ya ikuhusu. Hivyo wewe. Hivyo mjumbe. Unajua mimi ulivyokuja, tangu ulivyokuja tu. Nikasema wewe kama nje kuniondoa hela wewe. Nikombe wewe hela. Hizo salao. Nisha kuja kuomba mimi sembe kwako. Ndio umekuja sasa unaongea kitu ambacho kingeingia kilele. Wewe una hela gani kuomba mimi? Hizo salao. Sasa kwa kuwa wewe watoto wanasula sula tu kijijini hapa. Wanasababisha watoto wengine watoto wetu sisi sema na kutengeza kishenzi. Sawa. Peleke shule watoto. Hivyo, unajua nini hapa kijini mkishana mimi nakupendezana na wili. Nini mnakuwa mnatafutia sababu si ndio? Nataka fanye kazi. Jumbe, unajua swala la mtoto tabia mbovu. Kwanza kabisa jua sio mtoto wangu, wewe ni yangu. Wewe mtoto wa dadako ni wako bwana, wewe sikiliza. Wewe usijifanye mjeuri hapa, unajua yeye kinachoeleweka. Nakwambia ukweli, huyu mtoto huyu kwa sababu hujasahau wewe unasema hivyo. Lakini mtoto huyu ni wako. Jumbe, yule mtoto mwenye kanishinda. Amekushinda. Amenishinda kabisa. Sasa sisi kama serikali, wewe unatamka kabisa mtoto umeshindwa. Amenishinda. Amekushinda. Mimi nitakusaidia kumlea na wengine. Nakwambia ukweli kwa sababu hii ni mwanzo. Nimekuja kuongea kistaarabu. Ila kweli. Nachozungumza mjumbe ni kweli lakini hawa watoto mimi dada yangu mwenye kawashindwa dada yangu mimi kwa alalamika juu ya hawa watoto kwamba kawashindwa. Sasa mimi nitaweza kweli jamani? Wache akuwa mshesi kwa wale mimi nifanyaje? Ndio mbona na usipo mzee. Eh, rafiki? Nani rafiki yako? Ah, basi samani. Sasa jionane ndio janionea mbuzi yangu. Masai mimi na mbuzi. Ah, eh, nauliza tu. Hivyo Masai unajua matatizo sana. Yaani kitu chochote kile kikitokea kwa nyumbani kwako unakuja kwangu mimi kuniuliza. Sasa mimi Masai mimi na shida na mbuzi wako. Ah, nimeuliza tu kwa sababu mimi sijaona nikasema nije nikuulize kama atakuwa ameona basi. Hamna tatizo. Ila mbuzi angepotea mimi singekuja kukwambia. Au unachunga nayo? Mimi mchungaji. Tembea na mbuzi nini? Wewe hapana kuchanganisha. Wewe sio mchungaji, niuliza tu. Masai nisikilize. Mimi niletee kesi za maana. Haya. Anko zangu wamekuja si nyumbani kwako wamefanya nini? Hizo ndio kitu ambacho nitazipokea mimi. Haya. Nje na hapo masuala ya mbuzi, si nini mambo ya mifugo yako? Haya. Hawaulizi huko. Haya. Mimi ni mkulima. Mimi nimelisi mashamba. Haya. Sijalisi mbuzi. Haya. Sasa nasingua bwana na usha nauliza bwana. Kwani kuuliza? Uliko wa Masai. Masai anazungua sana. Sasa bwana anasema nasingua bwana. Kwa nini unatembea na mbuzi? Mimi uliza tu bwana, kwani kuuliza kitu kibaya? Unasingua. Nikauliza mbele. Una karaba nani na Masai? Haya. Una karaba. Haya. Anaenda. Haya. Sasa. Haya, rafiki. Haya na Masai anasumbua. Amekufa watu sita na Masai huyu. Nusu. Moja. Masai mmoja. Mtu anasumbua. Oi, yawezekani kabisa hata kidogo kwa sababu
mimi kama mtu anafanya makosa si anakuja kusema kwa sababu haisekani mbusi hapana kuonekana alafu mtu anasema tu kwamba iko wapi mjumbe Milano basi ambia namuita kwa sababu ana matatizo sasa kama Milano nimesema ita anapumzika kitu gani miambie kesi huko nataka mimi na kwa sababu na kesi nataka nimwambie nasema nenda kamwite na kesi naye wala hapana natazama tu sisikii au nenda kaniitie bwana hata ndo mwingine bwana sikia tawa sasa kama anapumzika anapumzika kitu gani wakati watu wake kwa na kesi niliambia kabisa atamaliza kazi yangu mimi kana anapata shida anakuja hapa leo anasema anapumzika kwa sababu mimi sina shida au ita hapa ili malize kazi yangu kama mtu asai yeye mjumbe nimekuja mjumbe Joko bwana somo. Haya, nenda kesi bwana, nimekuja. Sasa somo mimi nimekusikia. Umesema una kesi? Eh. Ni ofisi. Eh. Ni ofisi. Sema kuna kesi. Nita kutoka kae pale kesi. Eh. Sawa. Na nakuja. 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 Haya. Joko. Haya. Eh, wazai. Nimekuja mjumbe kwa sababu awekezani kana kitu anapotea, alafu mtu anaenda anauliza hapa nakusaidia. Sasa nimekuja kwako nataka msaada. Sikia, mimi serikali. Sawa. Matatizo yako yote hapa mimi nitayamaliza. Sawa. Sababu nimesikia wewe unapiga kelele mimi nilikuwa kweli nipo nakusukuma. Niko nakusukuma nikasema huko. Sikiliza mjumbe. Sijapiga kelele nilikuulizia hata kama ni serikali sekretari. Nilikuulizia sijapiga kelele nakata. Sawa. Kwa mimi na wewe tunagombana. Sasa nimekuja tuueleze wewe una shida gani? Mimi najua nitaanzia wapi nikusaidie. Ama sasa matema nini sasa? Wewe hiyo ni zoa ni uchafu. Sasa sikiliza. Nasema ngoja. Usi yangu imepotea. Sawa? Leo siku ya tatu hapo na kuonekana. Nikuja kwako nataka mbuzi yangu. Sie. Umekuja kwangu na ndipo unakuja kufuata mbuzi. Siku ile nimekuja nimesema kitu kitokea. Nenda kwa mjumbe. Niji. Wewe umetoka kwa kwenu umefuata mbuzi hapo. Nimekuja kusema simuoni mbuzi yangu. Ah, wewe umekuja kulalamika. Unataka sada wangu. Sijalalamika nimesema. Siapo nimepotea. Sawa. Baada kupotea wewe. Na umesema siku yanga? Siku ya tatu. Siku ya tatu. Jirani zako wanasema? Jirani nimesema siku nyingi nimeshakataa, nimesema matatizo yako peleka kwa mjumbe. Sasa nimekuja. Naomba unieleze. Amepotea nyumbani, machungani au umekuja bajani? Nieleze nini? Kana ingekuwa niona wakati anapotea, nisingekuja. Ningifuata. Sijaona, sijui. Ndio na kuuliza hivi somo. Niweze kujua nansi ya wapi? Na madhali nisikilize. Nisikilize. Urudi nao machungani ukaeka ndani au umepotea masikila gani? Yaani mjumbe, wekana anapoteza hela ukiona si mimi kuja kujapoteza. Nimesema nimepotea sijui. Sawa, mimi nimekusikia. Nimekusikia. Nitatoka hapa mimi. Nguwa? Nguwa. Sawa. Mpaka kwa jirani zako. Nikawaulize huyu jirani yenu huyu ana matatizo. Buse amepotea tokea juzi buse. Nimeona nimeona buse anatembea tembea. Nikafanya hivyo sawa. Ndisia basi. Hiyo sote tatizo limekuja. Twende moja kwa moja sawa. Sasa kama namna hiyo basi ata surprise sana. Twende. Kama atafanya hivyo. Nikaulize mimi jirani zako. Haya. Buse amepotea. Habari yako bwana? Ah salama. Za nyumbani huko. Karibu. Ndimu bwana tuonane siku hii. Ah, tupo. Unajua vinyaa tunahangaika tuingia huko tumetokea huko. Natafuta njia. Lakini hizo ndio tabia njema. Kwa sababu wewe toka umetoka njini. Umekuja hapa na tatizo na mtu. Wewe unajua kabisa nimekuja na mtoto wa watu kutoka njini huko. Nimhangaikia kwa hatari zake. Sawa. Hilo mimi nakupongeza. Sawa. Safi kabisa. Ndivyo ninavyotakiwa kuishi hivyo kijana. Unajua mjumbe samani usimamishe ulikuwa unaenda zako nyumbani. Lakini mimi nikaona ile swala nisilete kwako tuliongelee huko. Hakuna tabu, hakuna tabu bwana. Nyie vijana wangu. Kuna mambo hapa kijijini yanaendelea, mimi kikweli mimi yananikera. Ndio, ndio. Mimi hapa yananikera. Sasa haya mambo yanamuhusu na mimi au kuna mtu mwingine anamuhusu? Kuna mtu anamuhusu. Sasa nani anamuhusu? Unajua kuna watu wanataka mtu kuchokonoa. Unajua hapa kijijini tunaishi na wazazi wetu. Sauli sana wanagaja matatizo hata wewe umerisi. Wewe una tatizo la mtu bwana. Nilivorudi nikarudi na mke wangu nikasema tuje kujipanga hapa kijijini tuishi. Kutoka njini. Umekuja kweli una taabu na mimi nakuelewa. Na mimi nilienda town huko nikaenda kutafuta maisha. Mimi najua. Mimi town nimekutana na watu wabaya. Wao ni wabaya mjumbe. Yaani kwamba mtu
anaweza kufanya lolote lile. Alafu na mimi nikajikuta nakuwa na roho mbaya sasa. Na wewe ndugu yangu na roho mbaya siku hizi. Yaani mimi mjumbe naweza nikafanya lolote hata patukipo. Hata kwangu mimi. Yaani ukinikera, bado unazidi kuniacha njia panda kijana. Naomba unieleze tatizo lako hasa, unataka sada gani kutoka kwangu? Sasa nisikilize mjumbe. Unaniteza bwana mimi wako, unaniteza mimi usiogope. Mimi nakuelezea hivi wewe ukijua. Kijana unasema ukicheza na mtu mmoja roho mbaya na wewe. Hapa mimi hapo naanza kuniteza. Usiogope. Ni vijana mwanaki sasa nyemo chelewe hapa. Mbwana chini. Kuna kijana anamuita mwenye kitamitami kidogo hivi, anamuita Spira Meki, Spira Meki anaishi na Meki. Na Meki anaitwa la Meki. Mtoto huyo ana mjomba ameachiwa mahali za Brisi hapa. Ah. Tuko naye. Sasa mimi kuna habari nazisikia. Nikazifuatilia mwenyewe. Huyo la Meki anamchomeza chomeza mke wangu mimi. Anamchomeza mke wangu mimi, yana namtaka. Mke wako wewe. Ba. Yaani anaenda kuzunguka wewe na kuchukua yeye kwa sababu ya mashamba. Hii sasa kubwa. Yaani wako wake anjoshi. Hapo ndo ujiulize. Na mjumbe, mimi nataka nikwambie. Mimi natembea na mambo. Na roho mbaya. Wewe una roho mbaya. Sikia mtu anaitwa agent wa shetani. Agent wa shetani una mambo. Ah, ndio kwanza nakusikia wewe. Shetani nani? Agent wa shetani. Argentina? Washaka. Sio Argentina mjumbe. Agent wa shetani unamjua? Ndio kwanza nakusikia wewe. Kwani ni mtu au ni nani? Mimi town walikuwa wananiita Boni Yaya. Boni Yaya. Bomu Yaya. Boni Yaya bwana. Sasa hapo kijana, maana yake nini? Sasa ukitaka kujua maana yake, huyo Lameki aendelee kumchongeza mke wangu ndio unajua. Kijana nikikuangalia hivi, yale unayotoa mdomoni kwako yanaendana. Unaonekana roho mbaya. Na roho mbaya yani nimeshindikana, nani na roho mbaya. Hiyo yote nafanya chochote. Sasa mimi nisikuchoshe. Nimekuelewa. Mimi nimekuelewa na yeye nakufanya kwa sada wake yeye. Hadi niliona hapo kukutana na yeye. Sijui itakuwaje. Mimi acha niende. Naenda kwake sasa hivi. Hii. Nilikuwa naenda huku na gari nenda nyumbani. Naifuata nyumbani kwake sasa hivi. Namwambia. Namwambia kwa usalama wake. Nitamwaga utumbo ule. Nitazika utumbo huku. Nitazika mwili huku. Nitazika kichwa kule. Nitazika mimi. Mimi nimekusikia. Nimekusikia. Unaposema sana. Na mimi hapa naanza kuwa na bashaka. Utasema. Sasa wewe unaonekana una matatizo. Ah, safi kabisa. Ya hapa bwana. Eh. Wale ngo hili. Moja. Aha. Unisikia bwana? Nakusikia vizuri tu. Nimekutana na kijana wa pale. Wale salama. Nani huyo? Huyo kijana ametoka Dar es Salaam. Kiondoka hapa mjini kwa hapa hapa kijijini kuna mtu wa Dar es Salaam hapa. Oh, hiki kijiji kuna mtu wa Dar es Salaam hapa. Kuzita kule. Kwa dada nene yule. Mke wa mwalimu huyo. Mfahamu mke wa mwalimu nene nene. Mwalimu rekodi bwana. Yule msoma mwalimu nani? Yule msoma mwalimu mama Kadublanga. Namjua. Ndio maana nakuja. Eh. Sio sababu nimekuja hapa. Nimekuja hapa kwa usalama wako. Mimi nilijua wewe ukipewa jinsi lazima uje. Eh. Amenikufuata mimi. Eh. Ndugu yangu. Yaani ukuje kwa kwa upendo. Na kwa kwa maisha yako hivi. Niko huko. Kwanza na hasira. Pili, kasema hivi. Yeye ni wakala wa shetani. Tatu, ana makaburi yako saba. Sasa utajua kitu kipi, wapi utazika, wapi wapi utazika, wapi makaburi yako saba. Vipi viungo vyako hivi? Kila kiungo na kaburi lake, kasema hivi. Na analombaya. Hivi, hivyo mjumbe. Unajua, mimi nilikuwa sijui kazi ya ujumbe ni nini mimi. Hapa nishapata picha. Yaani kazi ya ujumbe kumbe ni mtu mbea mbea. Sibia. Ukishaongea jinsi tu baba unanengeneka, leo hii umekuja kwangu ukipewa chupi unaenda kwa na fulani tena hivyo hivyo ndio? Sio. Sio mbea. Unaleta ujumbe, beba ujumbe kama ulivyo. Si ndio mkoja kuleta ujumbe? Nimeleta ujumbe. Eh, kakupa umbea. Sio umbea. Huku mwa umbea yu mekini ya. Na kawaida umbea nasema kwa kweli. Umbea nasema kwa uo. Kwa umbea ya. Kwa umbea na kwa kwa mangapi na kungosa. Kwa uwe kichukuta pakuku ni nini? Kwa mkwa pakuku kichukuta ni nini? Kukoko. Unioko mimi nimekombe na taka kufa. Na kukoko. Sabu kuyo kijana. Kuyo wakala wa shetani. Wewe wakala wa shetani namjua? Yeye kuyo. Huyo wa Dar es Salaam. Huyo wa juzi kitu gani? Wa Dar es Salaam. Kina utaomba ndevu za huko unaniambia ana makaburi. Na wewe juzi mjumbe nikwambia. Nakupa taarifa. Sawa? Nakusikia bwana. Mjumbe. Unajua mjumbe wewe mimi nakupenda kitu kimoja tu. Ukiwa umbea. Sasa sio umbea, ndio majukumu yangu kwa kazi. Sawa. Mimi sio kiongozi wenu hapa. Sawa, nimekubali mjumbe wangu nimekubali. Sasa mjumbe sema mjumbe. Unajua watu wanaotaka mjini siku zote wao wana matatizo ya akili. Zile kelele za gari shuu hivi hivi. Wao wanalemaga. Mimi ni wewe kwa jini. Na maisha njini wewe yamekushinda. Tuna sifa, tuna tatizo. Sisi tunakwambia basi.
mimi na msiri zako hapa nyingi. Kuliko na usawa sawa na wake watu. Wanawake na watu ni kuu wewe. Wewe. Umerudi hapo unajigamba kulima unalima wapi na kwambia ukweli vitu vikusaidii unahitaji wewe. Naomba kuja kunisema. Sikusemi na kwambia kwetu unajiona. Unajiona kwa mbele ya watu mimi na siri zako. Mimi na yule. Kuliko usawa sawa na wake watu ni kuu wewe. Wewe na kwambia ndio utakapa. Sitaki kugeuza mzunguko wako wa damu. Ukiwa naenda hivi sitaki kurudi hivi sawa? Ninachokuambia unisikilize ninachokuambia nini hapa. Kwa hiyo nilete salamu wakati kiongozi wako. Iko salama wako. Kiongozi wa kiongozi gani wewe kiongozi mbaya? Mbaya. Mbaya ndio. Haya. Hizo salamu sitakuposa. Ila mimi nimekujaambia kwa kitu cha maana cha kuacha na giza huyo bwana. Amesema wewe atakutoa roho. Sasa mimi ndo mjumbe hapa msinipe kazi. Umemaliza? Umemaliza? Na wewe umenielewa? Mimi niko kwenda wewe. Umemaliza mimi naondoka. Ah basi nenda nje. Haya. Ngoja salamu. Jamani, yani hao wajumbe sio matatizo gani? Na si wananchi tu tunaongelea kuchukua jinsi ya kuchagua wajumbe. Jumbe gani ukiletea jinsi labda Dar es Salaam, tayari unaenda kupeleka Umbea. Ukiletea wachupi, unaweza kupata mpaka mkeo. Wananchi oye. Oye. Nichukua nafasi hii kwanza kuomba msamaha. Maana mmeacha kazi zenu huko za kujenga nchi kwa sababu ya mambo matatizo.
Ndio maana hiyo. Hapo sasa nasema kusukuma gurudumu siwezi.